memang kau dah rutu apa gaya dia? Ati kau tu mana sahaja. Ayah, endalnya bos. Bisa. Ati kau aji ko. Ati hamdamu. Asante sana, mimi nataka niwaelewe watu wa Gashira, watu wa Kiambaa ya kwamba tarehe 15 mwezi wa 7 wiki ijayo Alhamisi ni siku ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Pale ndio tutaanza safari ya kuunganisha Wakenya wote kutoka sehemu zote, jamii zote za taifa letu la Kenya. Ukisema ya kwamba safari hii hatutaki mtu hata mmoja.